Hivi babe, unajua nimejaribu kutafuta hii simu kila sehemu lakini nimeikosa. Njoo basi uje kunisaidia tutafute wote. Makasiriko ya nini? Nini sasa hicho? Nitakikupa kitu, sinapokea kwanza. Hivi unajua niko serious. Mimi sipendi mambo ya utani utani. Pokea basi. Ya shika basi. Ah, fungua uone. Jamani, fungua basi uone. Umeipenda? Hii ya kwako. Umeipenda? Sana. Kazi zimeisha, sio? Yote. Yaani hawezi kunipa surprise mpaka unielize. Look here. Hivi umeshawahi kuambia kwamba ukilia unakuwa mzuri zaidi? Sawa. Mtamani sengine yonalia tu. Sasa babe, ile simu yangu nyingine iko wapi? Nimeitupa. Ya nini sasa? Hasuna hii macho yote haya, unakaa nyingine ya nini bana? Hasuna tupia hiyo. Wachana mambo yale bana. Nimetuflash huko, nimetoka hapi huko.